wakati mwingine tena ambao tunaendelea kufanya vizuri katika mtazamo huu hapa wa kipindi chetu cha Interview Day. Ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinawajia kila siku ya Jumatatu saa 9 alasiri ambacho kinarushwa ndani ya account ya YouTube ya Pro Digital Pics Production. Ndio account ambayo inaweza kukusababishia nini nikapata vipindi vyao kabla ya kwenda mbele zaidi. Tuna wadhamini ambao wanatuwezesha, ambao wanatufanya kila siku tuende kuwa hewani. Si mwingine ni Roma Mpesa ambao anakusababishia wewe huduma zote za kifedha ambazo unaweza kuzifanya. Aidha kutoa pesa, kuweka fedha, kufanya karo na vitu vikibao kama hivyo. Kwa ni transaction nyingi ambazo unaweza kuzifanya. Wanapatikana nje geti la mwezi tangazo, alafu then to come back. Tutakuja kukuambia tuko na kina nani, wanafanya nini. Hapo jangwani nipose kakiu yangu, gusa kifuani sina amani, uone mapigo yangu. Kuto nyumbani na ralama, majibu notamu yangu, akina furani lawama, chonde chonde nafsi yangu. Oh, ah, chonde chonde nafsi yangu. Oh, ah, chonde chonde tamu yangu. Yeah, tumerudi tena katika kipindi chako cha ID Interview Day ambacho kinakupa matukio mengi na mbalimbali ambayo unaweza kukufunza kwa namna moja ama nyingine. Na leo kama kawaida nilikwambia tutakuwa na mgeni atenda kujitambulisha. Yeye ni nani? Anafanya nini? Na vitu kibao ambavyo tutapigana story mbili tatu ambazo unaweza kuzisikia. Mbona inakuwa ni mbona? Fresh, mission yani. Kama kama. Ni bwana wa Tanzania na wadau wetu wa kipindi hapa wanataka wajue wewe ni nani? Na unafanya nini pia? Labda tukianza kwanza utambulisho wako binafsi. Wamependa kuongeza director ama kuna kitu hapo nyuma ndio maana wakapita director? Kwa hiyo mjomba wangu swali ni mstari kana kwamba yeye anachukua seri ya kutoa ya kile baada ya kwamba mitende kwa lakini labda kwa swali kwa bwana yeye atakachora kwa ndo na pela chumba nikakuta kwamba napenda kuchora sasa nikajikuta napenda kuchora hivyo. Kwenda ikajikuta kwamba maana kuna uhusiano mzuri wa Katumbeka na watu wa Dawa, ikajikuta ilinichukua mimi kutoka katika kuni ikaenda kwenye kiacho. Kwa hiyo Kanatumba mjomba au mamko kwa upande mwingine ndio aliweza kuinspire wewe kufanya kitu kama hiki hapa. Lakini hapo mwanzo wewe ulikuwa na mawazo gani ya kufanya baada ya mawazo mimi mwanzoni familia yetu sisi walikuwa imeangalia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ilipotokea katika nchi kitu nikajikuta nimehama nimezishi kwamba nikikuta kwamba nchi kitu nakipenda zaidi, ndio maana ile nilitegemea, lakini nilipokuwa nikakutana na nchi kitu kama aliweza kusikia Imani director sasa hivi ambaye anafanya baadhi ya vitu vingi ambavyo vipo na pengine labda kuna mizigo mingi ambayo ameshakwisha kuifanya, na hapo baadaye kama mtapata fursa mnaweza mkajionea kazi ambazo anaendelea kuzifanya. Lakini pia unahisi katika toka umeanza kufanya kazi hapa labda ni vitu gani ambavyo labda hauvipendi hasa katika kazi yako ambayo unaifanya? Kitu ambacho nachukia na kazi kidogo yetu pamoja na hizo zingine zinaenda kwa uwezo unaohitajika, sio sana kwa kwamba unahitajika kuweza kitu, kwa maana imekompetiwa sehemu ya kupata na kuwa napenda naanza kufanya kwa sababu kuna mtandao unaenda kwa sababu kuna kama mama, lakini nimekuta sasa hivi ili wewe unaweza kufanya kwa sababu ya kwa sababu kwa hiyo ni mabadilisho yamekuwa sasa hivi kwamba kama competition fulani ni director anakuwa ni mtangaza zaidi. Okay, hicho kitu ni kitu kile.
labda unawashauri wafanye nini, labda ukiachana na hiyo kufanya pale yote walitangaza zaidi, unawashauri wafanye nini kuondoa hiyo kitu? Nafikiri sina ushauri, naomba kitu kishana na sio kwa mtandao ndio ilivyo kwa watu kwa immigration sawa. Ni zaidi kama jamaa anakwambia vitu vinabadilika na mambo kila siku yanazidi kubadilika. Kwa leo ukitaka kuwa mtu fulani lazima ufanye kitu fulani watu waweze kukujua. Na labda ni Omry, wewe ni director sasa mpaka sasa hivi. Nielekea ukawa ni director mkubwa sana hapo baadaye. Je, unazungumziaje mpaka sasa hivi wasanii wengi wanafanya? Kwa mfano tukiongelea wasanii wanaofanya music. Unakuta msanii anakuja anatoa kwanza video, alafu then baadaye anakuja kutoa audio baada ya ile video kuliko. Je, unaongeleaje manake zamani watu walikuwa wanatoa kwanza audio baadaye ndio anakuja kufanya video. Je, unahisi labda wanachokifanya kiko sahihi ama wanafanya vile kwa sababu gani? Nafikiri kwanza kuja kufikia karibia tamati kipindi chetu. Wewe ni director,
nataka unakuwa, ulikuwa unaona madirekta wengine vitu wanavyofanya. Labda kwanza kwenye upande wa burudani, labda ni ngoma gani ya kitambo sana ambayo labda ilishafanywa hata na video au hata haina video ambayo ukisikiliza inakukosha sana? Zeni kama ameshiza kumbia kuwa ni ngoma gani ambayo yeye inamuinspire. Huyu jamaa anaitwa Stoni wa Kitaa Zite, ambaye ngoma ameifanya mwenyewe jamaa kipindi hicho, na akiangalia na kuwa na hisia hichi ni kitu ambacho amekifanya mwenyewe binafsi. Lakini swali lingine na kizushi, una ofisi binafsi au umeajiriwa sana na unafanya kazi? Unaongeleaje kama na madirekta katika mkoa wenu wa Tabora? Mkoa. Mkoa mimi nafasi nitaipendelea hiyo. Mama ameweza kufunguka kuwa anapatikana kwa email ambayo inaenda kwa jina la director@omry.gmail.com. Kuna shikorobo ya Sheta, na pia tukiangalia wanja ya Omry Dimples, ni ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri ndani ya industry nzima. Hapa next time tulikuwa na jamaa hapa anajiita Omry, yeye ni director ama nini. Kwa kama una kazi zako utamfollow kama nilivyokuambia kwenye ile email yake ya director@omry.gmail.com. Mpaka next time. Ciao. Is this I'm so sorry my baby for my cause I love to tend maumivu moyoni hurt come back to my life my wife loving you come back and hold my hands I need you by my side Jadili, snitchi wambia wenzako hii ni speed ya Ferrari. Fupi nyundo midundo ni sky mbali. Ni wa scratch kama disc viduku ni pig clans. More skills, data zimekwisha. Rambo sinita sweet ni kuplay kama nigga flying kicks. A speech bado quickie beat silence. Nitafuwe hii beats, punk kama blanks. Wapo tini click, ziki no regino speed kama HIV. Do whatever do, bado never be me. Siku zote ni kujuu. Don't know some nigga come a cow. Who am I nigga give me all yeah. Give me power. Lini famous ni Google kwenye smartphone. Internet MC I'm on my iTunes. Mane boy I'm on my smartphone. Talk about the poison. Mini pies wana na shangana kula bata kamto twa kishua. Muziki ni kombo lela check his story na tusikua. Who am I nigga give me all yeah. Give me power. Yo, what's going on? Check his story na kukua. Yeah, you see more fire. Here freak about the thing coming live. Be like more you get swag, none of flow cold lawyer. Pop, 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 and batters, nigga money epo. More dollars better look so simple. I need a cute girl and no pimples. Sex lady by solas in my winner dimples. Wanna salute all the shit now. Like a duty, sipotezi mida. Somebody so to sleep on a booty. I'm gonna get tiny and I'm playing you. The shadow on the chest of my kid. They call me to find the devil.